wa Azimio Raila Odinga sasa anataka wachunguzi wa kimataifa kutumwa nchini kuchunguza upya mitambo ya tume ya uchaguzi nchini na madai yake kwamba alishinda uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka jana. Na Raila akiongoza viongozi wengine wa Azimio katika mkutano wa hadhara katika uwanja wa Jakaranda pia ameibua madai mapya kwa aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alikuwa nyumbani kwake kabla ya matokeo ya urais kutangazwa. Stephen Leto na mengi zaidi. Wafuasi wa Azimio walifurika uwanjani Jakaranda neo bunge la Embakasi Mashariki kwa mkutano mwingine. Odinga akitumia mkutano wa leo kutoa wito kwa wachunguzi wa kimataifa kutua nchini kuchunguza upya matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana wa urais. Kwanza tunataka Commonwealth Secretariat na United Nations itume inspectors hapa Kenya. Sio bwana Ruto, umeelewa vizuri? Within the next 2 weeks. Lazima wa Kenya watachukua hatua yao wenyewe. Hatutakubali vitisho vyako William Ruto. Wewe unaendelea na mikutano yako na ukisikia baba ako na mkutano unaanza kutoa hotuba. Nenda ukatoe hotuba kwa wafuasi wako. Baba hahitaji ushauri wako. Tusiharibu ushindi wa baba. Kama ni maandamano iwe ni amani kama ya leo. Odinga aidha ameitishia kutoa kanda za video za kile anasema ni kuonyesha jinsi Wafula Chebukati alifika nyumbani kwake kabla ya matangazo ya kura ya urais. Bwana Chebukati anasema alikuwa watu walikuwa wanataka kuonga yeye. Hata wale wenzake si bwana Gulie na bwana Bob. Nataka niwaulize hao mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Ndio kama mimi niko na picha yao. Wale watu walienda kwa Tuju wakatoka mkono tupu. Hello? Wakaenda kwa baba wakatoka mkono tupu. Sasa wewe unafikiria kutoka kwa baba walienda kwa nani? Kwa nani? Hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa tufukuze mwizi. Ama namna gani? Odinga aidha anamtaka Rais William Ruto kukoma kumuingilia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kinara huyo wa Azimio amesema yupo tayari kuendelea kupigania anaosema ni ushindi wake. Juzi mliona bwana Ruto na bwana Gachagua. Hii mambo ya maandamano tunajua ni nini? Tunaambia bwana Ruto wewe hujui sisi. Hujui sisi. Kwenda bwana Nyao. Baba yako analiza bwana Nyao. Hujui sisi. Wiki ijayo Odinga na viongozi wa Azimio watakongamana katika eneo bunge la Kibra. Stephen Leto, runinga ya Citizen.